za huku nataka pesa zangu. Ameniimba pesa zangu. Nilikuwa nafanya kazi za udia. Ameimba pesa zangu. Anajificha kwa nini? Ajitokeze aniletee pesa zangu. Nimemtafuta miezi 3. Ni hapa pale tuongee. Hakuna kuongea, ajilete yeye hapa. Yeye tuko kwenye madhabahu songa. Hata yeye ni kwa madhabahu sikatai. Hata yeye ni kwa madhabahu. Alinidanganya akiwa hapa kwa madhabahu. Angefanya hivyo. Mtu anaitwa Mungu anaogopa Mungu. Mimi ninaogopa Mungu. Hata sisi tunaogopa. Kwa nini alinifanyia hivyo? Kwa nini alinifanyia hivyo? Mimi sikuna jua ni kanisa hata sitanjua. Si hata ile mbona imeandikwa nilemba. Lema Gospel Church get the like Kimbo. Lema Gospel Church get the like Kimbo. Pastor Charles Kamau. Pastor Pe, nilimtumia pesa zangu. Nikiwa Saudia. Nikiwa Saudia. Kwa Arabu hizi. Unachotumia kufanya kazi kwa Arabu. Unajua. Nini mmelaaniwa. Umekula jasho yangu. I'm going to go to the hospital. What is the castle? What is the castle?